Na mtazamaji, kila mtoto ana haki ya kusoma katika ubora na kwa viwango hitajika, na bila elimu bora katika ngazi za chini, basi uchumi wetu hauendi popote. Ni maneno yake mkurugenzi mkuu wa shirika la Isuzu East Africa, Rita Kavashe, kwa mabanati wa shule upili ya Mtakatifu Kizito na Vaholo, kaunti ya Kakamega. Ni maneno yaliyotamkwa wakati wa kuipa shule hii sura mpya, kimiundo msingi na teknolojia. Na shule hii ya Kizito ni miongoni mwa shule kadhaa Kakamega kupata ufadhili wa maeneo ya kusomea vitabu na tarakilishi kwa kima cha shilingi milioni 10 kutoka kwa hisani ya kampuni ya kutengeneza magari ya Isuzu East Africa. Hatua hii inaaminika kuwa mchango mkubwa kwa masomo yanayopewa uzito na serikali chini ya mtaala wa CBC, yani sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kwa jumla. Wanafunzi wamekumbushwa kuwa wakishikwa washikamane na wawe mstari wa mbele kujinasua kutoka kwa lindi la umaskini kupitia masomo badala ya kusubiri kusukumwa. Shule nyingine iliyofaidi kwa mpango sawia ni ile ya msingi ya Malava. Outreach here is informed by the need to make sure that our communities, especially in the rural areas, have access to computing and to STEM, encouraging girls to take up STEM-related subjects because the world as it is emerging, we need both boys and girls in our schools to take up STEM-related subjects so that we prepare them for the future of work. The world is moving electronic wise, and my people are remaining behind. Your input has made it possible for our girls to now know how a computer looks like, what a computer does.